kupata sehemu za magharibi. Sasa tumekuja na app ambayo inaitwa FarmSanta app. FarmSanta app ni an advisory app ambayo inasaidia wakulima kwa kujua ni mambo ya advisory kwa kujua mambo ya mchanga ile wanafaa kulimia, mambo ya fertilizer calculator, vile wanafaa kutumia fertilizer kwa kiwango gani na ni kwa which crops na mambo ya mambo ya mimea ambayo wanapanda na vitu kama hiyo. Tuko na mambo ya new kampuni yetu kwa hii app. Na hii app iko na mambo mingi. Sana sana ukiangalia hata katika maeneo ya masoko. Tuna provide mpaka prices. They on a weekly basis prices tuna provide kwa hii app.